DCI Kasarani Police Station, umekula pesa yangu. Kenyans. Ili itasaudia kuhasa kwa sababu ya babangu ambaye amekuwa na kansa kwa miaka mitano. Babangu alikufa hata siku maneji kukuja mbario ya babangu. Wamekula pesa yangu. Babangu na mamangu wako kwa kaburi. Wamekula pesa yangu. Hata mazishi ya babangu singe meki kukuja. Wamekula pesa yangu. Facebook name Glorine. Kwa wale ambao wamekuwa wakiona nikipost mambo ya pesa ambayo nilituma nikiwa Saudi Arabia ambayo ni 300,000 Kenyan shillings, ikaenda wrong number. Nikakuja Kenya kufuatilia, nilienda Kasarani kuripoti, Kasarani Police Station kuripoti kwa DCI. Mwenye niliripoti kwake ni Rusem Bithe Munyambo na DCI ndelitu. Wakanipea ubina, nikiwa hapa wakatresia na hapa wakaona mahali iko. Wakaniambia niende nyumbani niwaachie hiyo kasi. To make this story short, nimetoa 20,000 ambayo ili Rusem Bithe Munyambo DCI Kasarani aliniambia ni ya kufuel gari kwa sababu wamepewa gari na station na gari haikuwa na mafuta. Nikamtumia 20,000. Hiyo siku alienda kushika huyo mtu, Ruse alini direct message, akanipea namba, akaniambia ni ya tax driver kwa sababu hiyo gari ya polisi inge ingie mpaka mahali huyo mtu wako. Nitume 3,000 kwa tax driver. Nikatuma 3,000. Let me make this story short. Afterwards, ndiyo nilikuja kujua hata hiyo 3,000 yenye nilituma kwa atini tax driver. Alikuwa mmoja wa wale DCI ambao walikuwa na Ruse kwenda kumshika huyo mtu. Huyo mtu vile alishikwa, alishikwa na akapatikana na pesa. Hiyo pesa aliwahonga na 100,000. Wakagawana wakiwa wanne. Niko na message ambayo huyo mtu wakati aliachiliwa few minutes after kushikwa, alinipigia simu WhatsApp. Hakuongea sana, aliniambia nitajua yeye ni mwanaume. Akakata simu, akaforward message ambayo ilikuwa ametumia Ruse Bithe Munyambo DCI Kasarani Police Station. Pesa ambayo ni 22,100. Vile nilipigia Ruse simu kumuliza kwa nini wameachilia huyo mtu, aliniongelesha vibaya sana na akaniambia yeye ni mtu mzima si mtoto. Ikabidi ni block hizo namba zao zote mpaka za DCI mpaka za hiyo William nikazi block zote. Hao watu wamekuwa wakinizungusha, nimezungushwa. Kuna siku nilienda Kasarani nikakaa from 8 to saa 11 na Ruse sikumpata, akajificha. Kenyans. Ili itasaudia kuhasa kwa sababu ya babangu ambaye amekuwa na kansa kwa miaka mitano. Babangu alikufa hata siku maneji kukuja mbario ya babangu. Wamekula pesa yangu. Babangu na mamangu wako kwa kaburi. Wamekula pesa yangu. Hata mazishi ya babangu singe meki kukuja. Wamekula pesa yangu. DCI Kasarani Police Station, umekula pesa yangu.